We bless the name of the Lord. Now we have a good topic there called Gifts of God. Ama karama za Mungu. Gifts of God. And welcome. Gifts from God. Many times when I pray and worship, I tell God, thank you because you are a giver and a maker. You know, kuna wakati Mungu atakuja kwako and he is just releasing and giving you. Yeah. Lakini kuna wakati mwingine atakuja and he is changing you or making you. Yeah. Na ni vizuri kumpokea Mungu when he comes to make you, na ukampokee when he comes to give you. Somebody say amen. Yeah, and God visits people. Even now as I preach, God is visiting you even as I am speaking. He is coming to give you things. Yes, he is coming to change you and me. Wow, I like to look at a person ambaye amepitia industry ya Mungu akabadilishwa. Huyo mtu anatokeanga vipoa sana. And then welcome to this, you know, God is the potter, we are the clay. Yes, so we are tackling the gifts from God. But kuna nyingi, but we shall look at 5, the main 5. Help our friends here. Amen. Praise the Lord. Let me say a few things about gifts. Kabla niingie kwa what is here. Gifts of different kinds. Na gifts zinaletaga joy, excitement. Ndio kuna mtu ameboeka, amechoka na maisha. Lakini ukimwambia kale kaproti kagu kako pale, naona nikupatie. Hey! Utaona akiamka, akichangamka. Gifts can bring excitement and joy in life. Gifts. Na Mungu anajua hivyo. God knows that. God knows that. Gifts ziko level tofauti. Yeah, level tofauti. Yes. Nataka nifanye comparison kidogo ya what I call human to human gifts and God to human gifts. Ziko na tofauti kidogo. Yes. Mainly gifts za human to human, they are not eternal. Na zinachokanga, zinazeeka, zingine hata zinakufa. Ni kweli. Kipea mtu gari after 15 years itakuwa imechoka. Hata karibu ukipea mtu aseme hapana, acha nikae tu bila gari, nitanunua yangu. Lakini wakati ulipewa ikiwa mpya, everybody saying, wow, what a car. Hata nyumba, naweza jenga nyumba ikaonekana dio yenyewe in that area. After 20 years, nobody notices it. Kuna nyumba ingine mzee inakuwaka pale kwa kona. Lakini 20 years ago, it was the wonder of the village. Yes, gifts are human to human, huzeeka, huchoka, zingine huisha. Kuna watu waliachiwa utajiri mwingi na ukaisha. Yes, you know, I have seen it, you have seen it. Gifts. Lakini kuna gifts zinaitwa God to human. Yes. Na hizi ziko aina nyingi. Lakini hizi 5 tunaangalia, they are very unique. Can we open the book of James 1:17? James 1:17. Nataka tufungue pale. And God will teach us. James 1:17. The Bible says, every good gift and every perfect gift is from above, comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Every good gift and every perfect gift. Kwa hivyo za Mungu, they are not only good, but they are also perfect. Can we say amen? Kwa hivyo Mungu akona gifts ambazo ni eternal, hazikuangi na, you know, kukua affected na the weather, na elements. Elements don't affect them, whether sun or rain. Na tunaangalia 5. Yes,
with your bulletin open, unaona number 1 is called what? What is gift number 1 from God? Please say with me, Jesus Christ. Maana imeandikwa John 3:16, God so loved the world, he gave his only begotten, whoever believes in him will not perish but have everlasting. Jesus is a special gift, perfect gift, excellent gift. Mungu amepeana kwa wanadamu na to whoever is interested. Praise the Lord. Me, I'm interested with Jesus. How many are like me? You want more of Jesus. Personally, I want more of the Son of God. Amen. Kwa hivyo kuna hiyo gift inaitwa Jesus. John 4:10, Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. 4:10 anamwambia, ungelijua ni nani ungejua karama ya Mungu. If you knew the gift of God, na ni nani anaongea na wewe, ungeliniomba ningekupa uzima wa milele. Can you say amen? Yesu alitaka kuambia mwanamke Msamaria, mimi ni gift from God to you, to all mankind. Jesus knew he is a gift. Hallelujah. Mwanamke hakujua, yeye anaona tu Myahudi wa kawaida. Anaona mtu anamuomba maji. Anaona tu jamaa anakaa Myahudi. Na yeye ni Msamaria. You know, yeah, kwa hivyo. Yes. Number 2, katika kategoria hizi ya perfect gifts, number 2 ni gani? Can you read please? Eternal what? Salvation. Yes. Salvation is the gift of God. Yes. Imeandikwa, wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life. Eternal what? Eternal life is a gift. Amen. Ni gift. Kusamehewa, jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, haununui, ni free. But it's more valuable than a plot. Tumuseme amen. More valuable than a car. More valuable kuliko kupewa meli, a whole ship, cruise ship. Yeah. Wow. God is a giver. Amen. He is a giver. You know, kwa hivyo number 2 ni eternal salvation. Titus 1:2 inasemanga eternal life from God who cannot lie. Ati kuna uzima wa milele kutoka kwa Mungu asiye sema uongo. Hallelujah. Imagine that. Imagine that. Imagine that. Uandikwe kwenye kitabu cha uzima, no devil, no human can remove your name. Hallelujah. Wokovu wa milele. Number 3 is gift called Holy Spirit. Called what? Yesu aliambia wanafunzi, msitoke Jerusalem mpaka muvikwe na nguvu ya kutoka juu. Aliwaambia in fact in Luke, akawaambia msitoke mpaka muvikwe na nguvu za kutoka juu. In Acts chapter 1, 6, 7, 8, anawaambia gojeeni upper room, hiyo chumba ya juu, mpaka mpokee ahadi ya Baba. Na ahadi ya Baba haikuwa mashamba. Kanisa amen. Haikuwa maproti ya Ruiru. Amen. Haikuwa, I went to Dallas, Texas. Nikaona huko ni, huko ndio watu wanajenga sana. Huko chini ya south of US. Amen. Sio maproti ya Dallas na Texas. No. Yesu aliwaambia, gojeni mpokee the promise of the Father. Can you say amen? Na ni Holy Spirit. In Acts 1 and 2, in Acts 2, Roho akashuka, wakajazwa na Roho, kukaonekana ndimi kama za moto zikiguza midomo yao. Wakaanza kuworship in a big way, wakiongea na lugha, strange tongues. Amen. Na kutoka hapo wakahubiri injili mpaka ikafika Afrika. Pigieni Yesu makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Yesu alijua hawa nikiwatuma bila Roho Mtakatifu watapelekwa bio na shetani, watapeperushwa, hawatakuwa na weight.
hawatakuwa na uzito. Ndio Yesu akawaambia msiingie kwa kuhubiri kwanza, goja. Haleluya. Na walipokea hizo nguvu. Amen. Holy Spirit is a gift. Haleluya. Wow. Ni vile tunakaa kwa hii mwili tunafikiria that is just the car, the plot, ama school fees, ama house rent. Hizo Mungu hushughulikia by the way. Lakini kuna main gifts. Can you say main gifts? Yeah, God can heal you from COVID. Amen. Lakini bado hiyo sio main gift. I want to tell you the main gift is Jesus. I want to tell you another main gift is Holy Spirit. I want to tell you again, one of the main gifts from God is eternal salvation. Hallelujah. Wow. Those are gifts. Na Mungu ameniongelesha juzi, akaniambia there is a revival coming. Big one. Hii revival itakuwa na 2 characteristics. Mungu atamwaga roho wake kwa watu. Me, I want more Holy Spirit. Ay, hallelujah. Na number 2, Mungu ataleta revelation na manifestations of the spiritual gifts at work. Kuna karama za roho. Let me go to number 2, number 3 is the Holy Spirit. Na ni vizuri kama mimi naombaga every day several times, nibatize tena na moto na roho, nijaze na roho. Can you say amen? Kama kuna Mkristo wa kutamanika, ni Mkristo amejaa Roho Mtakatifu. Amen. Kama kuna Mkristo ako na shida nyingi, ni Mkristo ako na Roho Mtakatifu kidogo. Anasema tu praise Jesus, mambo yote ya Mungu inaisha. Akisema tu Bwana asifiwe, hana kitu kingine ya Mungu ya kuongea. Kutoka hapo tuongee mambo ya maproti na mashamba. Kwa sababu ako na Roho Mtakatifu kidogo. Hata akipelekwa awekwe asimamishwe mbele ya watu, anasemanga I'm saved, hiyo imeisha. Mimi hajuangi kuleta Yesu. Ay, hallelujah. Mtu akiwa na more Holy Spirit anasemanga Mungu ndio unanibariki na mali na ninajua ni wewe. Unanibariki na masomo, ninajua ni wewe. Unanibariki ninapita mitihani, najua ni wewe. Lakini nataka zile main. Can you say amen? A wise Christian will go for the main gifts from God. That is my point this morning. Amen? Na kuna watu mko hapa, within 1 year, Mungu atakubadilisha mpaka wewe utashangaa. Utaona maombi yako imeenda mpaka 1 hour, 2 hours. Worship yako inakuwa 1 hour, 2 hours. Hallelujah. Utaona kwa ofisi unaita watu wote. Yes, unaambia tuimbe 2 songs, nitasoma neno, alafu tuingie kwa kazi. Na wewe ni mdosi. Kumbe ni roho ameongezeka. Hallelujah. Mtu akiongezeka na roho anakuwa na ujasiri zaidi. Hauogopi matajiri, hauogopi maskini. Wanadamu ni wanadamu. Can you say amen? Lakini bila Roho Mtakatifu uoga mingi, wasiwasi mingi, kujidunisha, kujiona wewe haufai. I need more of the Holy Spirit. Who is like me? Who is like me? I need more Holy Spirit. Amen. The church needs more Holy Spirit. Amen. Yes, waliitwa people who are turning cities upside down. Sindio? Walisema wale watu wanahubiri wamejazwa roho juzi. They are turning the cities upside. Kumbe ni nguvu za roho zilikuwa ndani yao. Maana kabla wapokee roho hawakuwa wana turn cities upside down. I declare to you, may you be a world changer. I said, may you be a world changer. May I be a world changer. Why? I have received Jesus. I have received salvation. I have received Holy Spirit. Hallelujah. Wow. I want to talk about the main gifts. Hallelujah. Unajua, kuna watu ukienda kukura, kama wewe sio dhomd, mtu educated,
upelekwe in hizi Hilton, Intercontinental, Norfolk. Ukienda kule kuna supu zinapeanango na tumadazi. Kama wewe hujui, utakula hizo madazi na mikate na supu. Alafu unaambiwa now we can go for the main course. Ukienda kwa main course, mikate imejaa kwa tubo. Maana hukujua kuna main course. Kuna main what? Ni vizuri ukue dhomed. Dhomed ni mudo dhomete. I praise the Lord. Mtu si dhomed, anaweza anakula unakunywa Oza kuna kuwaka na supu ya marege. Supu ya marege unakunywa bakuli 3. Wewe huna habari. Hiyo supu ya marege ni ya kuwarm intestine na unakunywa kidogo. Lakini wewe unakamata bakuli 4. Alafu tumikata na hiyo Bluebird. Unakiria mkate nusu. Ukienda kwa main course, unasema I wish I knew. Praise the Lord. Hata kwa Mungu kuna main. Kuna nini? Kuna main. I would say boldly. Amen. Magari na manyumba. Yes, it's not the main gift of God. Hello? Mnataka nifundishe hii. Maana kuna watu wako hapa. Kuanzia hii mafundisho, maombi yao itabadilika. Worship yao itabadilika. Wakiambia Mungu, I want more. Yes. Malaika akisema more of what? Holy Spirit. I want more. What? Spiritual gifts. I want more of what? Revelation of Jesus. Hallelujah. Na hizo vitu ukiwa nazo kwa wingi, hizi zingine ufuata tu. Yesu alisema, these miracles will follow them that believe. Kuna vitu ukipewa na Mungu zingine zinafuataga tu. Hallelujah. Ni kama when you are doing God's work, God's way, money will even look for you. Hallelujah. Yes. Kwa hivyo, kuna gifts, main gifts. Jesus Christ, number 2, salvation. Number 3, Holy Spirit. Number 4, kuna spiritual gifts. Spiritual what? It's spiritual gifts. They are diverse. Ni tofauti. Mmoja akona 5, mwingine 10, mwingine 2. Amen. Na ukiomba utaongezewa. Can somebody say amen? Let me give you in 1 Corinthians chapter 12, inaongeaga mambo ya like 1 Corinthians 12:11. Kuna gifts kama za wisdom. Hebu tufungue pale kwa screen. Let's open 1 Corinthians 12:11. Let's be there. Kuna gifts nyingi hapo. Yeah. Unaweza kuona there are so many. Okay, because hawajafungua lakini okay. Yeah, but one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills. Yeah, these are called gifts. Let's move on. 12. Anapeana hizi, ni ziko nyingi sana. Okay. Yes. Hiyo sio 12. Hiyo ni chapter 14. Praise the Lord. But let me just mention them because I know them. Gifts of the Holy Spirit are like what? Word of wisdom, word of knowledge, discernment, praise God, speaking in tongues, interpreting, tongues. Yes. Kuna gifts kama administration, kuna gifts kama helping, kuna mtu akona gift ya kutunga nyimbo, kuimba. Amen. Kuna mtu akona gift ya kutafsiri doto. Amen. Yes, God can give you to see visions, and God speaks to you by visions. Amen. Gifts is the Holy Spirit, meaning, look at me good. God the Father gives us Jesus. Jesus, they send the Holy Spirit. Amen.
He gives us the Holy Spirit. Naye Holy Spirit. Naye Holy Spirit anatupatia spiritual gifts. Spiritual what? Can we say amen? Gift number 5 inaitwa ministry or work. Ministry or? Paulo anasema Mungu aliyenipatia kazi. Mungu aliyenipatia huduma. Yes, kupewa kazi na Mungu ni gift. Say amen. Mungu akikupanda kwa nyumba yake, umtumikie kwa afisi hii ama hii, is a gift. Is a what? Yes. Praise the name of the Lord. Na ninashukuru kufundisha hii. Let me give you a simple illustration. Some Christians stagnate. Some even backslide. Kwa nini? Hawajui what to do with the gifts. Yes. Kuna watu wawili ukiwapea kila mtu gari. Kuna mtu next year, the same time, kuna mtu atanunua ingine. Kuna mtu mwingine ukimpea gari, ataanzaka kwendaga marauds na kuya kama music, boom, boom, boom. Anapiga maround. Gari ikifika next year, imechapa. Yes. Maana si kila mtu anajuanga kuhandle gifts. Amen? So I want to teach that, what makes the difference is how we use God's gifts. How we use what? God's gift. Can we clap to the Lord Jesus Christ? How to use God's gift. Let me say this once again. Yeah, like now, let me use another example. Imagine umepea mtu gari, na hiyo gari haijatumika sana, imetoka Mombasa 1 year ago. Alafu hiyo gari ukute ameweka kuku, vifaranga, and the car is functioning well. Utasikiaje? I'm asking, utasikiaje? Hata kama ulipeana, utasikia kukasirika. True or false? Kwa nini utakasirika? Utakasirika kwa sababu utasema, si gari ningepea mtu ako na akili. Sindio? Aitumie kwa biashara ama aitumie na njia mzuri na aiweke mzuri. Amen? Na wakati Mungu ana release gifts. Hey, hallelujah. Wow. There are two kinds of people. Kuna watu ambayo wanasema Jesus tu, hakuna kitu ingine. Holy Spirit tu, hakuna kitu ingine. Hajui those are the main gifts. Ay, hallelujah. Na mimi nafundisha hii kwa sababu there is a revival coming. Can you say there is a coming revival? Weka mkono hivi, sema there is a coming revival. Semeni the pouring of the Holy Spirit. Semeni manifestation of the spiritual gifts. Can you say amen? Wow. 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 Amen. Na kuna gifts zinabeba zingine nyingi. Kama Holy Spirit. There is so much in the Holy Spirit. Hata hizi karama za roho. Amen. Mimi siku hizi nimeanza kuomba. Nimeanza kuambia Mungu nipe kuongea na tongues na mimi mwenyewe ni interpret ninasema nini. I do speaking tongues na I know it is working. Ask me why. Nikienda kuomba nione maombi iko ngumu, many times I begin speaking in tongues. Nikianza ku speak in tongues, then I switch to English or Kiswahili, I find I have got new sentences, new phrases, new words, new biblical thoughts. Amen. Paka najua, must be ile nilikuwa ninasema na tongues ndio hii imeanza kukuja na Kiingereza. Can you say amen? Na kuna many other. Praise the name of the Lord. Na mimi nasemaga I need Holy Spirit. I need what? I need to talk in tongues more. Mimi kwanza natakaga ile gift sielewi. Nielewe nikiitumia. Sisamagi tongues ni nini kwanza nielewe. Hapana, mimi sitakagi hivyo. Mimi nasemaga Mungu nipe hizo tongues. Bwana asifiwe sana. Nikisha kwanza kuitumia sasa unielezee. Can we say amen? Mambo ya Mungu sitafuta kuelewa kwanza. Wewe amini na upokee.
alafu Mungu atakueleza hii ni ya hii na hii. Can we say amen? Please say with me 5 main gifts. Quickly, let's put with our finger. Number 1, Jesus. Number 2, eternal salvation. Number 3, Holy Spirit. Number 4, gifts of the Holy Spirit. Number 5, ministry or work. Ministry or? Yes. Now, let me give you a connection. Ministry means work, serving God. Kuna watu who don't do well in work. They don't do well. Kwa nini? Hawajajua kureceive Holy Spirit na spiritual gifts. Hawajui kujiachilia kwa Holy Spirit. So they are connected. The 3 are connected so much. Can you say Holy Spirit? Spiritual gifts. Work of the ministry. Na ukiona mtu ameokoka miaka 20, hanaga matunda significant, hana impact significant, ni nini anakosa? More of the holy. Maana yake akiambiwa mahitaji yako ni gani, anasemanga tu nataka kujenga. Bwana asifiwe. Kujenga, mimi tushajenga na mimi na kununua plot, all that. We do those things. But as we have those things, we must seek for the main gifts. How many are understanding the teaching today? Leo ni teaching. Leo ni what? Na kuna watu wako hapa, next year a time like this, they will be speaking in tongues. Hey, kuna watu a time like this next year, their hands and fingers will be on the work of God, doing serious work. Kuna watu wako hapa, a time like this next year, amen. Watakuwa anakuja kwa pastor, Mungu amenionyesha ndoto ya aina hii. Pastor, what does this mean? Kwa sababu Mungu ameanza mpaka kuspeak through dreams and visions. Hallelujah. Mimi natamani nione word of knowledge, word of wisdom. Hallelujah. I always like quoting the example of Bonke. Bonke akiwa very young, about 10 years, in East Germany. How many of you know Bonke? Reinhard Bonke, who preached in Kenya? Yes. Akiwa 10 years, wakiwa kwa fellowship ya maombi, baba yake alikuwa pastor. One of the old ladies akasema, and there is a young boy here, Mungu ameniambia atamtuma kuhubiri Afrika. Na akasema, Mungu ananiambia ni wewe. Akapoint kwa Bonke. Mtoto akashangaa. Mtoto wa miaka 10 in Germany akahubiri Afrika. Do you know what? Reinhard later alisubua baba yake, na baba yake ni pastor. Let me go to Africa. Akaambiwa, no, you don't need to go to Africa. We have a lot of work in Germany. He insisted again and again, please, I want to go to Africa. Alienda huko Botswana na huko Southern Africa. Yes. Akaanza tumikutano tudogo. Alikuja peke yake. Hey! Alifanya mikutano Kano, Nigeria, Nairobi, hapa mimi nilienda mikutano moja Uhuru Park. President Moi was there, na waziri karibu wote. Tuko watu kama 120,000. Praise God. Amehubiri Afrika, maana alionyeshwa na Mungu kitu kinaitwa blood washed Africa. Can you say amen? Yes. Na ilitokea na nini? Can you say word of knowledge? Can you say amen? Yes. Hata mimi kuna word of knowledge nishaipewa, saa hii ninaona ikikuwa fulfilled. Amen. Na ni sawa. Sio kila kitu ni hapa ninashtuka. Maandiko inasema huyu Roho wa Mungu akishuka juu yenu atawaonyesha mambo itakayofanyika. Amen. Yeah. Yes, kuna mambo mimi sijuangi, lakini kuna mambo in ministry saa hii Mungu unipatianga masignals. Ninajua saa hii where we are. Bwana asifiwe sana. Na mimi naona hapa kuna watu Mungu anainua. Kuna watu watatamani. The Bible says desire spiritual gifts. Desire what? Yeah, maana from desire you pray and you seek. Kama huna desire huwezi omba. Si ni kweli?
Kama huna desire, you can't pray. Kama huna revelation, you can't pray. Unasema, my God, I just want money, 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 money. Ebu gotea jirani yako mwambie, kuna zaidi ya pesa. Kuna zaidi ya nini? And money God will give. Money God will. God will give money. God will give you money. Hallelujah. In fact, what God is lacking is people who can handle his work. People who can handle his. Wow. Can we appreciate the Lord? May the Lord bless you. Please, I urge you, soma hii vizuri. Amen. Maana mimi naona sina time ya kwenda one to one, but I want to say again, let us earnestly desire the main gifts. Amen. Jesus, we need more of revelation of Jesus. Yes, we need more of wokovu tusiwe kwa what we call it baby pool. Tuingie kwa deep waters of salvation. Amen. Unajua kwa swimming pool, kama wewe ni mrefu kama mimi na hujui kuswim, kwa swimming pool unaendaga wapi? Sharwed, si ndio? Ama unaingia kwa baby pool na wewe ni mrefu, wewe ni mama, unafanya maji hivi, alafu unagoga hivi. Kuna watu wokovu yao imetoshana hivyo, na ameokoka 20 years bado wako baby pool, bado wako wapi? I want to tell you, ukipokea Holy Ghost, somebody say I hear you pastor. Ukipokea karama za roho, umemalizana na baby pool. Hallelujah. Ukiangalia watu wakiswim wakienda deep end, hata kama hujui kuswim, you really enjoy. Anafanya hivi kama samaki, tena wanarudi nyuma, anafanya hivi. Kama Pastor Jonathan is very good in swimming. Yes, lakini sisemi akawa train kuswim. Yeye ni pastor wenu. Mtaangalia miguu yake. Mwone, ai, kwani miguu ya pastor imeweka? Praise the Lord. Lakini let me tell you, hata ukikaa baby pool, lakini ukae na trainer, ukae na nini? Kama Pastor Ngunyi. Bwana asifiwe sana. Utatrainiwa, utasema baby pool nimeachana nayo. Sasa nimeenda deep end. Hallelujah. I declare to you, your season has come for the deep end in matters salvation. Hatutakuwa na wokovu. Unajua Golden Bells, Good News Bible imechorwa picha, sijui ni one of the books. Ikachorwa picha ya mtu ambaye ni mrefu, akabranketi ni kadogo. Sasa hii blanketi, ukisikia baridi miguu, uvurute chini, kichwa kinaachwa wazi. Yani hii blanketi haikutoshi, haiwezi funika mtu mwingine. Hiyo ni wokovu ambayo hata wewe haikutosherezi. Kuna mtu wokovu yake ni kablanketi nusu, na wewe ni mrefu. Hiyo blanketi ukijifunika kichwa, ukijifunika miguu, mnaniangalia sana, mko serious. Mshailala mkiwa watu wengi kwa kitanda moja. Sisi tukiwa boys, we had many boys. Sisi kwetu tuko more than 14. One mother, one father. More than, sikusema 14, more. At one time, tulikuwa tunalala kitanda moja, 5 boys. 5 what? Yes. Moja akiweti the bed, huyo anaamuka mapema na kuhepa. Sasa tunaamkia kuoro. Ni nani ali? We are the one quarrels. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine ni kuvurutania blanketi. Wewe unavuruta, wewe ukiamka asubuhi au jafunikwa, kwanza kama wewe ndio mdogo wa wale wengine, you will suffer. I want to say, God want to give us enough for ourselves and others. Tuwe na wokovu na unatutosha na kusaidia wengi. Nani angetaka hiyo? I call it a deep end salvation. Amen.
May you go the deeper the better. Praise the name of the Lord. So I want to go up to there, but we shall be learning more. And the reason I'm teaching this so that we can worship, we can desire these gifts more, pray for them more. Can you say amen? We can tell the Lord, make me to understand more about Holy Spirit. Hi, those are called prayers of a maturing Christian. Ay, hallelujah. Tukitoka baby pool, haitakuwa tu pesa. Ay, hallelujah. Pesa ni mzuri, by the way. Nishaiomba mambo ya pesa na Mungu akafanya miujiza. Nishaiajiriwa kazi kaisha, nikaomba nikapata ingine. But that is not the main gift. Amen. May you be rich with the main gifts from God. May you do well in ministry. I said may you do well in ministry. Whether local church, neighborhood, in the marketplace, may you be a powerhouse. Anywhere you go, within a short time, ushirika umeanza na maombi na kusoma neno. Hata kwa biashara, uko city center, hapa Roiro, katika hiyo ofisi uko nayo. Amen? Hata kama wewe ni house maid, na kama nyumba unaishi hakuna maombi, wewe shtua mama amekuajiri, mwambie niko na Bible verse leo, naweza kusoma. Atasema soma. Na utasoma kaka Bible verse. Na maombi yanze kwa hiyo nyumba through a house help. Amen. I declare to you, take bigger territory. I challenge you, take bigger territory.